kidogo kinyongo. Ngoja nimtue. Oi oi, yeye ni aje? Kama kawaida. Mambo vipi sasa? Wakali wanakimbia. Wanakimbia? Nini umekushtukia au? Sasa nimetoka kwenye ile issue nikwambia mwanangu yidili tuliongea. Anafika pale ndani na kukuta geti limefungwa. Unajua mambo yangu. Nikachokonocho konocho kononi kazama ndina. Amezama ndina. Uzingi uingia ndani kakutana na mchongo. Mchongo vipi umeona? Eh, sasa pale nikakuta ziko mbili. Kuna ile yenye ya kisogo na ya flat. Hii nimekuambia kisogo, mimi sitaki flat bana, mimi flat nazijua nyingi bana hapa. Eh sawa, nafahamu. Ndio maana mimi nikasema haina noma. Hasa kumbe ile nikaona hii kisogo, nikaona block sasa nitaka alinituma kisogo. Kwa mimi nilivyoona ni ya kisogo hii hapa pembeni. Huko fresh, yani manga nyuma zingira nini? Yani wamenifukuzia kisenge. Ila sema sasa mimi sitoa nikubali. Bwana liaza mwana zizi kama kawa. Kwa hiyo sasa iko hapa, mimi nataka ni check. Eh sasa mwanangu ndio mimi katika ile naona flat na kisogo kubwa na geuza hivi narudisha macho. Ah, TV kubwa hamna mwanangu, nakuta kadogo. Kadogo. Eh. Au hey, kwani hiyo ina udogo gani labda? Mchongo huu hapa. Aku. Eh. Mchongo huu niambie ya kisogo. Mwana. Sawa ni ya kisogo. Sasa lakini mwanangu, mbona mzigo mdogo huu nikwambia kubwa kubwa ile mwanangu? Sasa kubwa kubwa ubebaji. Alafu sasa mazingira, si nimekuambia katika kugeuka kurudisha jicho nakuta ka TV katoto, sio mkubwa tena, mkubwa amechola. Mwanangu unazingua kibafu. Si unacheki mazingira yenyewe tulio kama na. Wewe unaelewa mzee, mimi ndo mnyama mwenye mkali. Bendera chuma mlingoti chuma, au sio? Tunamaliza kazi shilingi ngapi mwanangu? Ah sasa haka mwanangu, sasa tufanye biashara ya nani, tumalize mapema. Mimi kama mazingira yake, mimi fresh, mimi ni gebu kumbili. Mwanangu umepiga pakubwa kinoma. Kubaje mimi nakupiga tena bei ya kitonga tena kwa kwani katoto ka video. Ungekuwa video mkubwa mimi ningekupiga palefu. Sasa sikia. Mimi bukumbili palefu mwanangu. Sasa unaje mwanangu. Hayo ungetufanya tusizungushane. Wewe niambie wewe una shilingi ngapi mimi nikuachie mchongo. Mwanangu mimi bei unafikiri mwanangu hivi vitu ni vya magendo? Ni kweli ni magendo, lakini sasa ndio chekechekecha mambo. Ni magendo mimi nataka, unajua nini? Mimi nataka Amna bro. Niaje lakini bro. Kama kawaida. Niaje. Shwali shwali. Kama kawaida mwanangu. Ah ndio nikukuta majani ndio kushia. Kama gani? Yaani hata biashara haijafanyika, msenge ameshatokea. La. Ni smada, ni amsha, ni skani mjinga.